Assalamu alaikum, Ramadhani karimu. Haya, leo tumerudi tena na darasa jingine la manda. Umeona hizo manda zetu zilivyotubu? Hebu ziangalie zilivyokuwa nyororo. Haya, tutengenezeni kwa pamoja. Kwa kwanza nimechukua measuring cups, kombe 1.5, vile vikombe vya namba. Hiyo nikaeka corn flour, nikaeka kijiko kimoja kikubwa kwa sababu hicho kidubasha hicho kilikuwa kidogo hicho kijiko. Kwa hiyo nimetia mara 2. Ni sasa tu na kijiko kikubwa cha chakula kile kimoja. Nimeweka nimechanganya vizuri, nikaanza kuweka maji kidogo kidogo. Jitahidi uweke maji kidogo kidogo. Usisahau na chumvi for taste. Kidogo tu kichumvi. Sawa, changanya vizuri, mchanganyiko wako ukishashikana kama hivyo, tia kifuniko kimoja cha mafuta. Yes, kifuniko. Kama utachukua kijiko utatia, it's okay, ni wewe tu. Weka hapo, kanda. Kanda hiyo kitu, ikande. Kanda, ikandike. Sawa kama hivyo unavyoiona, chukua hiyo, funika. Iwache upumue kama nusu saa, lisaa lizima sio mbaya. Sawa Haya, hapo nikachukua mafuta ya kula, mafuta ya kupikia, nikachukua na unga nikaa nachanganya. Kama unavyoona hapo, nachanganya vizuri, nataka nipate huo mchanganyiko. Nitaonyesha hapo tunautumia. Umeona unatakiwa kama hivyo. Baada hapo rudia huo unga wako. Umeuacha kama nusu saa, lisaa moja sio mbaya. Unaona unavuvutika vizuri Umeona huo ndo unamaanisha kwamba unga umetulia. Sawa umekandika huko vizuri. Hapo mimi nikatoa vidonge 9 kwenye ile measuring cups ile ya kombe 1.5. Nimetoa viduara 9. Vidonge sijui 9. Haya, nikachukua kimoja na sukuma kama hivyo unavyoviona. Na guys, jamani, msisahau kulike, kushare, kucomment video yetu, na msubscribe kama wewe ni mgeni kwenye hii channel. Karibu sana. Tuna mapishi, mambo mengi. Uweze kuondoka mtupu kwenye hili darasa letu. Haya, visukume vyote. Baada hapo mimi nikavigawanya mara 2 kwa 5 na 4. Sawa Kwa hiyo inategemea tu na wingi wako. Kama unaweza kuweka 3 sawa, ni wewe tu, lakini at least weka 4. Sio mbaya. Kwa sababu kile cha juu, kile cha kwanza kile kinakuga kigumu hivyo. Haya, chukua ile mchanganyiko wote ambao tumechanganya, paka kwenye cha kwanza, unachukua hiyo hapo unapandishia juu, unapaka, yani unafuatisha hiyo process. Sawa, mpaka unapimaliza. Nimerudia tena jamani, unachagua wewe jinsi unavyotaka kuvipandisha 4 au 5 ni wewe, hata 6 ni wewe tu. Umeona Kwa hiyo endelea na hiyo process hivyo kama unavyoona. Bana, na mcomment mseme kitu gani tena mnataka tutengeneze. Ukishamaliza hapo, unaona ninavyofanya hiyo inamaanisha kwamba vyote vile level moja, ndio maana nikaa navifanya vile. Baada hapo zisigine hivyo zikae sawa. Umeona ninavyofanya? Yes. Haya, anza kusukuma. Na ukiwa unasukuma usisukume kati sana. Yaani jitahidi unasukuma pembeni. Sio kama mimi ninavyosukuma huko pembeni. Yaani uwe unalegeza mkono. Sawa, upunguze makasiriko kwenye jiko ukiwa na makasiriko vyakula vinaungua, vinatoka vibaya. Kwa hiyo usiwe na makasiriko jikoni. Na hakikisha kusukuma usisukume sana, sawa? Na usifanye nyepesi sana. Sijui nimeeleweka. Baada hapo weka kwenye chuma chako ambacho kimepata moto, funika na hiyo ili inasaidia inaiva na mvuke. Hapo mmenielewa. Funika na funiko wote ili hiyo manda yako ive na mvuke. Ndio zinatoka vile laini kama mlivyoziona jamani. So mmeziona manda zetu Yaani hapo zilipo tayari zishatubu. Hapo tu zilipo tayari zishatubu. Na hakikisha usio unaziweka sana kwenye moto. Yaani zipate tu moto kidogo unatoa. Angalia zinavyotoka zenyewe. Yaani utumia hata nguvu. Yaani utumii nguvu. Jamani, kama bado uko naangalia hii video, usisahau kulike, kushare, kusubscribe kama wewe ni mgeni kwenye hii channel. Yes, like zenu ndo tunazitegemea sana. Nazitegemea sana. Nawapenda sana jamani, tengenezeni hizo manda, mbona. Hii kitu sio kushindwa kutengeneza jamani. Manda zetu zimetubu. Mbona? Na ukiwa unazitoa usio unatumia nguvu au haraka, taratibu. Sababu hizi ni nyepesi, zitakuja zitakatika, afu utakosa kitu cha kufanya baadaye. Mbona? Taratibu tu, taratibu, mbona? Wala. Manda zetu ndo hizo hapo. Tengenezeni jamani.
Mimi baada hapo nikaziweka kama hivyo. Umeona ili nipate level sawa, nikachukua sahani hiyo ya udongo nikaweka hapo. Kwa hiyo sio lazima utumie sahani yangu, tafuta sahani yoyote wewe weka, au kama sio lazima pia utumie sahani, unaweza tu ukakata tu mwenyewe hapo kidesign hivyo pembeni hivyo ambavyo vinakuwa vidogo vinene visiweke wingi. Kwa una vipunguzwa na viprune hivyo, na viprune unaweka pembeni. Mimi nikakata hiyo pembe 3. Kwa hiyo kama unataka kukata kwa urefu ni wewe tu. It's your choice. Ila mimi nilikata hivyo pembe 3, nikatengeneza zangu sambusa. Nitapostia video ya sambusa kesho. Ila zilitoka vizuri. Umeona manda zetu jamani? Hebu zione. Manda kama ya balesa. Mbona jamani? Pikeni jamani. Pikeni, napenda sana.